Hey, mambo vipi? Karibu sana katika channel yangu ya YouTube. Tunaendelea kujifunza Python programming language. Na leo katika video hii tutaingia upande mwingine. Tumeshajifunza katika video mbili tatu zilizopita namna gani ya kuweza kuweka formatting mbalimbali kwa kutumia hii function ya format katika floating point numbers katika program zetu. Lakini hatukuangalia kwa upande wa integers. So leo katika video hii tutaenda kuangalia namna gani ya kuweka format tofauti zinazopatikana katika namba zetu hizi nzima, integers, number. So moja kwa moja nitakwenda kutengeneza faili hapa kama kawaida yetu na nitaliita integers _format.py. So nita click enter kuweza kufungua faili yangu, na kama unavyoona tayari nipo na faili yangu, na moja kwa moja tutaanza kuweka print function yetu kuweza kuona output yetu ya kile ambacho tunakifanya. Na kama kawaida yetu tunapoweka formatting fulani katika nambari zetu tunatumia ile function ya format ambayo tumekuwa tukitumia katika floating point number. So nitaandika function ya format, teka mabano kama hivi, na humo ndani siku zote kunakuwa na vitu viwili, argument mbili. Kuna hiyo value ambayo tunahitaji kwenda kuipa formatting fulani, na tunakuwa na hiyo format yetu ambayo tunahitaji ifanye kazi katika hiyo namba yetu. So katika integers unapo formatting unatakiwa uzingatie vitu viwili. Ipo tofauti kidogo na floating point number tunapoweka formatting zetu. Katika floating point numbers kwanza tunatumia f katika ile designator, lakini huku integers tunatumia d kama ndio type ya ile designator yetu. Tutaenda kuona hiyo d inatumika wapi, lakini kule tulikuwa tunatumia f, huku tunatumia d. Then pia katika integers huspecify precision, tofauti na katika floating point number tulipokuwa tunaweka formatting zetu. Tulikuwa tuna uwezo wa kuweka display namba zetu katika milango mingapi ya decimal tunaweka wenyewe, lakini huku katika integers hatuko na decimal number, tuko na whole number. So tunatumia tu d kuweza kuwakilisha aina ya designator yetu, lakini pia hatutumii precision yoyote. So mfano hapa katika format nitaweka mimi 1 2 3 4 5 value yangu, then nitaweka comma. Baada ya comma kama kawaida yetu tunachofuata ni single quote, tunaweka na hiyo formatting yetu ambayo ni d. So hii hapa tulipoweka nikirun just hamna format yoyote ambayo itakwenda kufanyika, just ni kama ni syntax tu ya kuweza kuandika formatting ya namba zako za integers. Kwa nitarani hapa na unaona nifute kwanza tarun, na unaona hakuna kitu ambacho kimeleta utofauti katika hizi namba zetu hapa, hata kama tumeweka hii designator yetu ya d kiwakilisha integers. Tunaenda kuformatting integers zetu. So vipi sasa unaweza kuformatting integers? Unaweza kuformatting integers kama tulivyozoea, tuna uwezo wa kuweka comma. Tuliweka comma katika floating number zetu, hata katika integers unaweka comma, lakini instead ya kuweka f tumesema tunatumia d. So moja kwa moja utaanza na comma. Unahitaji namba zako hizi zidisplay vizuri, zidisplay na comma. Kwa nitaweka comma alafu d. Kisave hapa sasa hivi nikiweza kurun, na tayari naona output yangu hapa ambayo imedisplay hivi kama unavyoona, ikitenganishwa na comma baina ya nambari fulani. Tunafahamu namna gani ya kutenganisha namba kubwa kwa comma. Na hata nikiongeza hapa namba mbili, mfano 7 8, nikisave nikiweza kurun programu yangu, na moja kwa moja unaona imetenganishwa na comma. Hii ni milioni 12 kama sikosei. So hivyo ndivyo ambavyo una uwezo wa kuformatting integers namba zako, na pia una uwezo wa kuweka space ya namba yako ama hiyo value yako, hiyo field unaweza kuweka space fulani. Kwa mfano unaweza kuja hapa katika unapo format, then ukaweka hiyo field space yako ambayo unahitaji chukua hiyo nambari yako ama value yako, mimi mfano 10, na nikisave hapa sasa hivi nikiweza kurun programu yangu, umeona hii value yangu imechukua space ya nambari 10. Ukiangalia hapa inaanza 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. I mean hii field yangu ina space 10, na nikiongeza hapa labda unaweza kuona vizuri, niweke 40. Okay, nikirun sasa hivi umeona sasa hivi kilichoenda kufanyika, hii field yetu ambayo imekusanya hii value yetu imekwenda kuweka space ya value kuingia nambari 10 kama hivi unavyoona. I mean 40 hii ya pili tulioiweka. Umeona imesogea mbele huku na huku, imeacha nafasi ya takriban 30 ukihesabu na hizi namba hadi kufika 40. Nadhani umeweza kupata hii concept ya space wide, kuweza kuweka field yako ikachukua space ngapi. Una uwezo kufanya hivyo, na hii inasaidia sana. Tutakuja kuona siku za mbeleni wapi ambapo inatumika. Pia una uwezo wa kuweka koma hapa baada ya kuweka hii space wide ya field yako,
unaweza kuweka na koma hapa ikiwakilisha ile comma separator, na ukirun program yako moja kwa moja utaona inatoka kitu kama hichi, na huku tayari unazo zile space wide ambao umeweka ile umespecify value gani. Kama hapa tumeweka 40 na tunaona imechukua chumba chetu kilichokusanya ile value ina space takriban ya namba ama digit 40 inachukua, lakini humu kumeachwa space na namba zetu zimekuja kuwekwa. Hizi namba zingekuwa zinafika 40 basi ungezikuta zimeingia hapa zote kama hivi. Nadhani umeweza kunielewa vizuri. Tukutane katika video ambayo itafuata. Nadhani katika integers formatting hamna mambo mengi. Hapa tulipojifunza panatosha, umeweza kupata baadhi ya concept mpya. Kama kuna swali lolote unaweza kuniuliza. So katika video ambayo itafuata tutaingia sasa katika, kama sikosei, decision structure, masuala ya if condition. Tutaona condition mbalimbali. Sasa hivi tumezoea program zetu kuzitengeneza kama hivi, just simple to basic, vitu vidogo vidogo, lakini sasa hivi tutaanza kuingia kiundani na kuweza kufanya condition mbalimbali, kuweka decision mbalimbali. Jina lako nani? Aingize jina lake, kitokea ameingiza jina sio sahihi, imtolee kuwa umeingiza nambari instead ya kuweka jina. Hizo ni decision. Tutaenda kuona muda so mrefu katika video ambazo zitafuata. Tutaanza kujifunza, nadhani tutaanza na if statement. So tukutane katika video inayofuata. Subscribe my YouTube channel na ugonge alama ya kengele kama bado hujafanya hivyo, ili kuweza kupata video yangu nitapo upload tu katika YouTube channel yangu. Asante sana.